Kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga sasa hivi ameweza kuvunja ukimya wake na kujibu kuhusiana na kukamatwa kwa seneta wa Washingishu Jackson Mandago kutokana na kashfa ya ufadhili wa masomo ya Finland na Canada. Raila amesema kwa kukamatwa kwa Mandago ni ishara ya kushindwa kwa serikali kupambana na ufisadi na kutoadhibiwa. Raila amesema kwa Mandago na washirika wake wameiba mamilioni ya pesa kutoka kwa wazazi ambao walikuwa na matumaini ya kuwapeleka watoto wao nje ya nchi kwa masomo zaidi. Alisema kwa serikali imeshindwa kulinda maslahi ya wananchi na badala yake inalinda maslahi ya wezi. Raila pia alifichua kuwa amesitisha maandamano dhidi ya serikali ambayo alikuwa amepanga yafanyike Jumatatu Agosti tarehe 17. Alisema kuwa alipokea simu kutoka kwa Rais William Ruto ambaye alitaka ampe nafasi ya mazungumzo. Raila amesema kuwa yuko tayari kuzungumza na Ruto iwapo tu atakuwa mwaminifu na aliyejitolewa kushughulikia masuala yanayohusu raia na nchi kwa ujumla. Mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti ya Raila? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe.